Bado niko na mtaalamu Vladimirovich Putin, mfalme wa dunia huyu, mkombozi wa dunia, lakini pia mkombozi wa Afrika. Kuna mtu mmoja alisema, nyinyi mnajiita ukuu wa Mwafrika lakini hamuongelei Afrika, mnamuongelea Putin. Hatuwezi tukaanza kuiongelea tu Afrika bila kumuongelea mkombozi, kwa sababu hii Afrika imekuwa na kawaida ya kuwa na wakombozi wengi huku Afrika. Lakini hawa wakombozi wanauawa. Hawa wakombozi wanauliwa. Ndio maana yake. Kwa hiyo tunapoongea kuhusiana na Vladimir Putin, kwa sababu tunajua ni mtu ambaye amejitoa na amejitolea kwa ajili ya ulimwengu, lakini pia kwa ajili ya Afrika. Ila wa Afrika wenyewe sasa, badala ya wamuunge mkono Vladimir Putin, wao wa Afrika wamelala. Na ndio maana unaona hapa Afrika Magharibi hapo. Wenenda fikiria tu mwenyewe hapa Afrika Magharibi, kilichotokea hapo ni kwa sababu ya ushawishi wa Vladimir Putin. Na ndio maana unaona kuna watu ambao tunaweza leo hii tukaanza kuangalia. Ndio maana unaona, kwa sababu hii Afrika imekuwa na wakombozi. Wakombozi hao ambao mnaona, Thomas Isidore Noel Sankara ambaye alikuwa ni rais wa Burkina Faso, lakini aliuawa na rafiki yake Blaise Compaore. Kumbe alikuwa ni pandikizi la CIA huyu bwana. Kumbe alikuwa ni kibaraka wa wazungu huyu bwana. Akauawa huyu Thomas Isidore Noel Sankara, Mwafrika halisi kweli kweli, ndani ya Burkina Faso mwaka 1987. 1988 anakuja, anazaliwa mtoto anaitwa Ibrahim Traore. Na huyu Ibrahim Traore juzi hapa ndo kapindua nchi, ndio tunamuona sasa Thomas Sankara ndani ya Ibrahim Traore. Kumbuka Waafrika huwa hatufi, Waafrika huwa tunazaliwa upya tena. Yaani ni mwili tu unaondoka. Ni kama hapa kwetu hapa Tanzania, Nyerere ni mwili uliondoka. Alafu mwili ule, ile roho ikahama ikaja ikahamia kwa mtu anaitwa John Joseph Magufuli. Nafikiri unanielewa vizuri. Lakini tulikuwa na wakombozi wengine kama Colonel Muammar Gaddafi, lakini naye wahuni wakaja wakamvamia wakamuua. Kwa anapotokea mtu kama Vladimir Putin hasa, anayeweza kutuaminisha kwanza uongo wa watu wa Magharibi, huyu mtu ni lazima tumuongelee, kwa sababu ndiye mkombozi wa Afrika. Na siku zote Putin amekuwa akiongea, hata kwenye hii Russian African Summit, Putin aliongea akasema, kitu cha kwanza wa Afrika mnachotakiwa kwanza kukifanya, ebu limeni kwanza, limeni chakula, muwe na chakula chenu wenyewe. Ukiwa na chakula, mtu aweza kukunyanyasa. Anatuibia siri watu weusi, lakini viongozi wa Afrika wako bize kwenda kuomba misaada nje. Tuna ardhi hapa ambayo 80% ya ardhi ya Afrika inafaa kwa kilimo, lakini viongozi wako bize kwenda kuomba chakula nje ya Afrika. Ni aibu sana. Mpaka leo hii tunasema miaka zaidi ya 70 ya uhuru wa Afrika, lakini bado kuna nchi zinakufa njaa Afrika, bado kuna nchi watoto wanakufa Afrika, bado tuna vita Afrika, bado tuna makundi ya magaidi yanatusumbua Afrika, bado tuna, lakini Vladimir Putin anakuja kutusaidia Afrika ili tuondokane na hayo makundi ya kigaidi. Analeta hawa vijana wake wana muziki hapo Afrika Magharibi ili kuondoa haya makundi ya manyang'au ambayo yanakuwa funded na watu wa Magharibi. Lakini bado mtu mwingine anakuambia, mnamuongeleaje Putin wakati huku mnatakiwa muiongelee Afrika? Hii Afrika, ni kuambia ukweli, bila msaada wa Vladimir Putin sisi bado ni watumwa, bado tunatawaliwa na ukoloni, bado tutatawaliwa na fikra za kikoloni. Ndio maana yake, yani bila Vladimir Putin bado tunatawaliwa na fikra za kikoloni. Bado tuko kwenye ukoloni. Tuna uhuru wa bendera, lakini sio uhuru wa uhuru kamili tulionao. Ndio maana unaona watu wanaojaribu kujiweka huru kama wakina mzee Museveni, kuondokana na tamaduni za watu hawa manyang'au wa nje. Bado utaona mtu hawa watu wa nje wanasema, tutakuwekeni vikwazo. Ndio maana Museveni aliwaambia, tuna chakula cha kutosha. Ili mtu akuwekee vikwazo ni unaye mtegemea akulishe. Lakini tukiwa na chakula chetu, tukalima vizuri, tukawa na chakula cha kutosha, Mungu ametusaidia mvua zinanyesha, tukawa na chakula cha kutosha, tukiwagomea watakuja watupige bomu. Lakini tumewekwa kwenye mifumo. IMF ndio inayotukopesha. World Bank ndio inayotukopesha. Hatuna benki ya kwetu sisi wenyewe.
tunawategemea wao. Manake IMF wana control uchumi wetu. Na mtu akikontrol uchumi wako atakontrol siasa zako. Akikontrol siasa zako atakupangia ni nani anayemtaka awe madarakani. Hata kama nyinyi mnaona hafiti kuwa madarakani, lakini bado atawaambia nini. Lakini sasa nimepitia huko by the way. Mimi nataka kuiangalia ziara ya mfalme Vladimir Putin kwenye mataifa ya Uarabuni au umoja wa nchi hizi za Kiarabu. Na hapo unaona Vladimir Putin amekutana na mfalme wa falme za Kiarabu. Huyu anaitwa Shehe Mohammed bin Zayed. Amekutana naye na amefanya hii ziara. Tukumbuke hii ziara ya Vladimir Putin ni ziara ya tatu tangu ameanza operation yake pale nchini Ukraine. Hii ni ziara ya tatu kutoka nchini Urusi, yani kutoka nchini Urusi kwenda nje ya, kwa sababu alienda Iran, ameenda China, sasa hii ni ziara yake ya tatu kutoka. Lakini ukumbuke hapo hapo kuna wanafiki wale manyangunyangu wale walikuwa wamemwandalia eti ile arrest warrant hii mahakama hii ambayo ni mahakama kibaraka wa magharibi huko ICC, mnakumbuka walikuwa wamemwandalia arrest warrant kwa Putin akitoka tu nje ya Urusi basi Putin akamatwe. Lakini ndio huyu mnamuona Putin amepokelewa kifalme kwenye mataifa ya Kiarabu. Huyu mzee huyu bwana, ndio maana watu wa magharibi wanamchukia kweli. Yaani anawaumbua vibaya mno. Kwa sababu ulimwengu ulikuwa umeaminishwa mataifa ya Kiarabu ni mataifa ya ajabu. Ulikuwa umeaminishwa mataifa ya Kiarabu ni mataifa ya kigaidi. Alafu wanaotuaminisha mataifa ya Kiarabu ni mataifa mabaya ambayo na sisi tukaenda na hiyo dhana kichwani. Hawa ndio wanaofanya biashara na Waarabu. Hawa ndio wameweka kambi za kijeshi huko kwenye mataifa ya Kiarabu. Lakini huku ulimwengu umeaminishwa. Alafu wakawa wamewavuruga Waarabu. Hawaelewani wao kwa wao. Lakini angalia Vladimir Putin kitu alichokifanya, kazi anayoifanya, kazi ya Mungu hii inaitwa. Putin ameitwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Amejaribu kuunganisha mataifa ya Kiarabu na ndio maana unakuta ile OIC mpaka walikuwa wamewatenga wenzao kama naamini Syria walikuwa wameitenga. Yaani wanaanza kupigana wao kwa wao. Maana ndicho kitu ambacho pekee wanachokiweza hawa nini watu kutokea huko magharibi manyang'au hawa. Ndio kitu pekee wanachokiweza. Ndio maana Dmitry Medvedev mwenye kiti msaidizi wa baraza la usalama la Urusi aliwahi kusema kitu pekee Marekani wanachokiweza au kitu pekee Marekani wanachoishi, wanaishi kwa kutegemea dhahabu na damu za watu. Ndicho alichokiongea, kwa sababu mataifa yote walioyavamia waliiba dhahabu, waliiba hivyo na huku wakiacha kule watu wanaendelea kufa. Lakini Vladimir Putin huyu mtakatifu wa vita, huyu baba mtakatifu wa vita, huyu mnayemuona, msimuone jamaa huyu jamaa ni hatari kweli kweli. Ameweza kuunganisha ulimwengu wa Kiarabu na lengo kubwa la Putin au lengo kubwa la Urusi ni kufanya biashara na mataifa ya Kiarabu, tofauti na mataifa ya magharibi ambayo yenyewe yalikuwa hayafanyi biashara ila wanaenda kuwavamia kwa nguvu na kupora mali zao. Sijui kama unanielewa hapa. Kama unanielewa vizuri, naomba unielewe vizuri. Lengo kubwa la Vladimir Putin ni Urusi ifanye biashara na haya mataifa ya Kiarabu. Wakati ulimwengu wa magharibi ulikuwa unaenda kuvamia haya mataifa ili wapore na kuiba. Na pale mimi nikisoma Biblia sana mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Ila mimi nilikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Hayo ni maneno ambayo ni maneno ya Yesu Kristo aliyoyaongea. Lakini kumbuke kwa sasa Yesu Kristo anatumia wanadamu. Kwa tunasema watu wa magharibi walikuja ili waibe na kuchinja na kuharibu. Lakini Vladimir Putin ameletwa na Mungu ili ulimwengu uwe na amani ya kutosha. Na ndio maana unaona Urusi haina rekodi ya kuvamia taifa lolote lile. Urusi hii haina hiyo rekodi ya kuvamia taifa lolote lile. Ndio maana nikasema nikiwa namuongelea hapa Putin na maanisha, kwa sababu watu wengine wameamini uongo wa watu wa magharibi. Ndio maana Putin anataka tufanye biashara. Putin anataka tuheshimiane, kila mtu na utamaduni wake. Leo hii mnaona wanatuletea uzazi wa mpango kwa Afrika, wanatuletea mambo yao, wana njia sijui ngapi za wamama wa Kiafrika waweze kuzitumia kwa ajili ya uzazi wa mpango. Wameleta kitu kingine ambacho ni kibaya zaidi kuliko hata uzazi wa mpango, masuala ya ushoga.
wameletwa wataka kuya introduce haya na wana introduce kwa nguvu masuala ya ushoga. Mlimuona huyu mama huyu ambaye ni makamu wa rais wa Marekani, Harris Kamara, yuko bize kuzunguka kwenye mataifa yetu haya ya Kiafrika, akija kutuambia tutambue demokrasia, yani tudumishe demokrasia, na demokrasia ni kujali haki za binadamu, na haki za binadamu zenyewe ni ushoga na usagaji. Unakaa unajiuliza, kwa sababu huu ni utamaduni wetu huko Afrika. Sisi namna ya kuishi tunajua kabisa mwanaume na mwanaume hawawezi kuzaa, mwanamke na mwanamke hawawezi kuzaa, lakini wao wanatoka kule wanakuja kutuambia ni namna gani tuweze kuoana. Yani wanajali vipi kuhusiana na utamaduni wetu? Si waje watuletee hiyo misaada kama walivyozoea kutuletea misaada? No, kwa sababu nyuma ya misaada kuna ushetani mwingi. Nyuma ya hii ushirika wanaosema tuna ushirika, kuna ushetani mwingi. Ndio maana unaona Vladimir Putin ni mtakatifu wa vita huyu, mtaalamu huyu, na amefika mahali sasa anasema iki kitu hapana, iki kitu hakitakiwi, iki kitu hatutaki. Ndio maana unaona hatuachi kumuongelea katika ukuu wa Mwafrika, hatuachi kumuongelea Vladimirovich Putin na vile ambavyo amepokelewa Uarabuni kama mfalme. Marekani anapata shida huku moyoni, kinamuuma, lakini afanye nini? Hana cha kufanya. Alafu kiangalia hawa viongozi wa Uarabuni wakimpokea Putin, yani wanakuwa na furaha. Lakini akija Marekani, unaona wanampokea tu kama mgeni. Unajua kuna mgeni mwingine akija nyumbani kwako, unaweza kumpokea kwa sababu ni mgeni amekuja kwako. Lakini kuna mgeni mwingine anakuja, yani unampokea kwa bashasha, kaa ndugu yako vile, kaa rafiki yako vile. Ndio Uarabuni wanachokifanya. Sasa Biden anakasirika na makasiriko yake, wanamwambia mzee nenda ukalale. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Nakushukuru sana mwanangu wa Mwafrika. Asante sana.